and a pathway. Prosper him, they shouted. Why? What crime has he committed? Asked the pilot. But they shouted all them louder. Prosper him. Wanting to satisfy thank you.
Our second reading is taken from John chapter 19, verses 23-27. The Gospel of John chapter 19, verses 23-27. Then the soldiers, when they had crucified Jesus, took his garments and made four parts, to each soldier a part, and also the tunic. Now the tunic was without seam, woven from the top to one piece. They said therefore among themselves, "Let us not tear it, but cast lots for it, whose it shall be, that the scripture might be fulfilled, which says, they divided my garments among them, and for my clothing they cast lots." Therefore the soldiers did these things. Now there stood by the cross of Jesus his mother and his mother's sister Mary. When Jesus therefore saw his mother and his disciples whom he loved standing by, he said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to the disciples, "Behold your mother." And from that hour, that disciple took her to his own home. And that is the end of the reading. Thanks, Jesus. So the rest of the day, Jesus Christ, our hardest with great need, for the sake of all humanity, and therefore let us all abide in him all the days of our life, and we will always have brethren in Christ. A short prayer for Christian unity. Let us pray. Heavenly Father, we thank you so much for accepting to die on the cross for us and showing your love to us, O Father. And we pray that that love may sprinkle down on us, so that the church may have unity. We pray for oneness, we pray for praying together, we pray for praying for one another, among all church members, and all the leaders of the church, O Lord. The love that you showed for your church, may it abound in us. And we pray this, believing and trusting in Jesus' name. Amen. So we shall pray and begin to tell you when we begin it to see a song. Yeah.
our large reading. The more it's really a tattoo. So for your name in Luca, Luca 23, but yeah, that's true. In 43. Luca 23, you can marry that, that's true. Yeah, 43. And the high, I get a Makoranio, Amoenake, Makoran. Namakuna, I got a head of all people, only all, Mabi, Mabadino, Mamabin, Mutti. No, I shall, I get a girl, Umwe, walk in the water, all your, whatever you walk in the water, Momo. I get this sort of that, Ava. Father, if you are the one who is in the way of the Father, it's what I want to tell you.
Wanyang'anyi wawili
mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi Yakobo likatimizwa lile neno. Alihesabiwa pamoja na waasi. Nao walikuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisatikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfielea. Hilo ndilo neno la Mungu. In the lesson here, Christ was persecuted and incurred severe injuries of his physical body for the sin he did not commit. Christ, with no blemish of sin, was accused before Pilate and later forced to carry a heavy wooden cross on his shoulder to a place of his crucifixion for the sake of the whole humanity. We shall have a short thanksgiving. Thank you.
Hivyo mwini kuhu ya nakani, leo walipati kwa mirogele na inatu, kwa kia mirogele inanei. Na wakuna kata hapisa, ukiria duma kuhu uoze, ogina haa kero. Na kuhu uwe uwa mwa uwe vila. Na kiyoza mkia ya kato, kuhiria, kuhiria, tokana na watakati. Unirea. Jesus called with a loud voice, and he said, "Father, if you have answered all my students." When he had said this, he breathed his last. Jesus' final cry is the one we come to in our study of Luke. "Father, if you have answered all my students." This was Jesus with his last. With many dying men, you must bend down near them and listen carefully as they are there able to whisper their final words. But Jesus cried out his final words with a loud voice. He said this as accused him of calling God his Father, thus equating himself with God. They mocked him on the cross, saying that God no longer delighted in him or else he would rescue him. But Jesus here shows that God was even in this moment still his Father, and that he trusted the Father to receive his Spirit. We see Jesus dying, even as he lives, in total dependence upon the Father, submissive to his will. With these final words, Jesus shows how to die well. A prayer to be said for help during our hour of need. Cheryl. Levito, menino ode, como se ocorria galo, a menina de Goiânia, e todo o amigo a cuide.
Oh,
kama ungeseni very short prayer na mtu akiombea kwa kumwomba Mungu amsamehe, amtakaze na pia kujaza nguvu za Roho Mtakatifu wakati huu. Baba, tunaomba kwamba utusamehe, maana ni dhambi zetu zilikufanya uende msalabani. Na kutoka sasa Bwana, tupatie nguvu mpya za Roho wako Mtakatifu, tuweze kushinda dhambi, shetani na ulimwengu kupitia kwa nguvu za damu ya mwanao Yesu Kristo. Ubariki kila mmoja wetu na utupatie neema na nguvu na ushindi, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Somo la saba. Maria Mungu waja ikumama dayo na Mungu waja kubiriria kamuhari kamero kwetano na imwe minya kamuhari kamero kwetano na imwe Maria 27:51-61 na akhirini itama kia kia hikaru ya hukana jatuhi wataiguru binyade na yodi na shirua roho siya mahiga ili ya tuka na siyo bila ili hikuka na siiba ili jesia do amure ariyama kumete kiliyo kiyo na ke Yesu ariyikia kuriyoka makiuma mele ili maikone kura ili makiumela anuwa ili na ke unene uriya wahiga nikana na adwari ya maali naake makiro ya ajisi ili ya mwoni le ili hiliya kiu yadhi na maudu wali ya mekutile makimaka muno makiuwa kaitileo uyu koi mamu wa gaiye na ni hali kutumia aige mero la gira mariharaya aya maro dirige Yesu mwenye tekaliri makimutuga tagira na wamwe ni ya Maria mwenye mwagidari na Maria mwenye na waja kufu na Jose na nina wali wa azadebi na huwaini wa kinyari aliyo kamu hudu wali kutoka wa itura ya alimadea wetago Yusufu na kewe mwene alimutuwa Yesu usio agedhi kwetigatu na kihoya hayo mwene wa Yesu ileo pigatu uriadana ati akame yani na ke Yesu na ke Yusufu agikuwa mwene akiudha ya natama mwene wa agatana akiwiga mbele la ile ya kejeu ili ya ejiditie oro yuwaiga kamungu na akirega na kagili ya mungu wa mbila ya uhiga unenene agedira na kemaria mungu magidari aliho ona maria mungu uleogi maika yedi mangele yedila iki kiyo kia kai So the lesson here, it is finished. All our sins are taken away. Jesus announces here, all our guilt that should have been imputed to us but was imputed to him was taken care of. And Jesus announced that here our salvation is won, our sins are forgiven. How do I know that? How do I know that with certainty? Because the Lord Jesus Christ announced so that all could be here. And the beloved disciple could record it. It is finished. Jesus did all. It is all accomplished.
It has all been done for you. The Lord Jesus Christ is a complete Savior. He is a suffering Savior. We hear that from this word, it is finished. And we can shout with all of the saints down through the ages, Hallelujah, it is finished. Can we say together, Hallelujah, it is finished. Hallelujah, it is finished. So we understand by this word, not that Jesus is saying here, I am finished, I am done, I am ended, my life is gone. I have tried and wasn't able to do it. Now I am going to go the way of all flesh. That is not what he meant when he said it is finished. But with a shout of victorious confidence, the Lord Jesus Christ is saying to us, and to God in our hearing, the work that you gave me to do, the mission that thou didst send me to accomplish, is finished. It is finished. It is a shout of victory. It is a cry of obedience. God-centered obedience. And it is a word that you and I appropriate by a living faith that God gives us as a gift. If you can get a song by Manage, you are all here. You will put it as we continue to meditate upon the words with Jesus said that it is finished. Mtu ajiombee akimshukuru Mungu kwa sababu Yesu alilipa deni yote ya dhambi, sasa tuko huru, na tumshukuru Mungu tukisema haleluya, alimaliza na kulipa deni yetu ya dhambi. Thank you.
Lord Jesus Christ, Son of the living God, we pray you to set your passion, cross, and death between your judgment and our souls. Now and in the hour of our death, give mercy and grace to the living, pardon and rest to the dead. To your holy church, peace and comfort. And to us sinners, everlasting life and glory. For with the Father and the Holy Spirit, you live and reign, one God, now and forever. Amen. Amen. We shall get a hymn to hear the word of God. Kweli tunasema ya kwamba Yesu aliteswa, alipigwa,
Alisulubishwa msalabani. What is good about that? But let us remember that today we put our focus on the suffering and death of Jesus Christ. Kwa sababu kama hayo hayangefanyika, basi hatungekombolewa. So we rejoice today because the depth of our sins was paid. The ultimate price, death on the cross because of love. Tunaweza kukumbuka maneno ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 ambao kila mmoja wetu anajua kama memory verse ambao inasema, for God so loved the world that he gave his only son Jesus Christ to die on the cross for us so that we can have life. Na kwa hivyo upendo wa Mkristo, hata kama unapitia mambo mengi na uko na shida, wengine ni wagonjwa sana, wengine wako na huzuni kwa sababu wamefiwa na watu wao wa karibu, wapenzi wao, lakini sherehe hii ya Easter ama wakati huu wa Pasaka, nina ujumbe kwako ya kwamba Mungu anakupenda, ako na mpango mwema. Japokuwa dunia iko na mambo yake, shida ambazo kila mmoja wetu anapitia wakati huu mgumu, wakati hata katika nchi kaunti zingine kuko na lockdown, watu hawafanyi kazi, mapato ni machache sana, na shida za maisha ni nyingi, lakini siku hii ya Pasaka, hasa Good Friday, tunataka kumshukuru Mungu na kumtarajia. So the importance of Christ's final words, yani umuhimu wa maneno ya mwisho ambayo Yesu Kristo alisema, kama vile tumesoma ya kwamba alisema yote yameisha, it is finished, in John 19 and verse 30. When Jesus has tested it, he said it is finished. Many sacrifices had been offered, but this one dealt with the sin once and for all. One enough sacrifice, acceptable before God. It sets us free, it cleanses us, and it makes us righteous, and it gives us hope. It is a perfect sacrifice for sins and finished the work of salvation for sinners. So even today, we are reminded by the words of Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2, because the word of God says from verse 8, that it is not because of our own good things that we are saved, but it is by the grace of God. If you look at verse 8 of Ephesians 2, verse 8 and 9, for it is by grace you have been saved, through faith, and this not from yourself, it is the gift of God, not by the works, so that no one can boast. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. So today, as we celebrate and talk about Good Friday, it is by grace that we are saved, not because of our own good deeds. And also the word of 2 Timothy chapter 4 and verse 7. It leads us to pray today that God will help us to be finishers. Let us pray to God to be finishers. 2 Timothy chapter 4 and verse 7. Where Paul said, I have fought a good fight. In their time of baptism, but on the way they stopped. Some backslided. Some looked back. But today God is giving us, each and every one of us, a chance so that we can start again with confidence and faith, determined to be finishers. We look at people in the field, running. Many start, but very few finish. Goes to the finishing line.
Where are you today? Where am I today? Am I still on the race? And I always remember that song in Kikuyu which says, Dei henya ideke na kukutia karuliki. Tododora mabagiriria mahenya, mabagiriria mategere makinye haria karuliki kari. Yani unaanza dio na ufike kwenye kamba ile ya kumalizia ukuze na umalize. And therefore we are on the race. We want that finishing line, that rope. So today is a second chance we are given by God so that we can get new strength and confidence to continue with the race until we finish. Your prayer and my prayer today should be, God, help me to finish well. Help me to be a finisher. As Paul testified and said, I have fought the good fight, and I have finished the race, and I have remained faithful. And now a crown is set for me. Even in Philippians chapter 1 and verse 6, which says, God who started the good work in you will finish it, will accomplish. In Philippians chapter 1 and verse 6, Yeni Mungu ambaye alianza kazi njema ndani yako, ndani yangu, ndani ya kila mmoja wetu, sisi ambao ni wa Kristo tunamwamini Kristo, alianza kazi njema ndani yetu, ataikamilisha. Kwa hivyo siku ya leo tunaposherehekea siku ya Ijumaa njema, ijapokuwa ilikuwa siku ya shida katika maisha yake Yesu Kristo, lakini hatungepata ukombozi. This is why it turns to be a good Friday. Something good happened. Out of the pain, out of carrying the heavy cross, we have now been redeemed. And one thing I know is that Jesus Christ who lives today because he is alive, he is no longer in the grave. He is happy when he looks at you and looks at me. In the battlefield and fighting a good fight, he is always happy. And therefore, remember you are in the battlefield and you are fighting. And you need to be encouraged to fight a good fight. Kwa hivyo wacha Ijumaa njema iwe ni siku ya kushukuru Mungu, maana kuna kazi ilifanyika hii leo upatikane na mimi pia nipatikane kwenye ufalme. Na ninakuomba ndugu na dada katika Kristo, dunia maana inapita na mambo yake, hata ikiwa mazuri aje, tumtazame Yesu, tubebe msalaba, tusiangalie nyuma. Mafundisho ni mengi, walimu ni wengi, watu ni wengi, watakwambia haya na haya. Mambo ambayo unayaona, unaona, unatamani ni mema sana, yanakutoa kwenye safari hii ya imani, lakini wacha tumrudie Bwana ili tutembee mpaka tumalize. And therefore we can confidently say today, even if the churches, the building is closed, but the Church of Jesus Christ, that faith in you and in me, my relationship with my God and my Savior is not closed. I can talk to him. I can tell others about his goodness and the saving power. And therefore the Church of Jesus Christ is not closed. Kanisa tu mjengo kama huu mkubwa lakini hakuna watu, ndio umefungwa, lakini lile kanisa, the assembly of God, the believers themselves, myself and you, relationship yetu haijafungwa. Kwa hivyo tuendelee kumtukuza Mungu, kumwimbia, kusoma neno lake. Unajua kuna nchi zingine hata kuwa na Biblia ni shida, huwezi kusoma. Wengine wanaficha isionekane because there is persecution. Lakini katika nchi yetu tuna uhuru wa kuabudu. Ukitaka kuchukua Biblia yako usomee kwako nyumbani kitandani, ama nje, ama utembee nayo hata ukiinua juu, hakuna shida. Lakini sasa tumeshtuka kwa sababu ya kanisa limefungwa. Lakini Biblia tuko nalo, neno la Mungu tuko nalo. It is important also to hide the word of God in your heart. Na ikifika wakati hata Biblia sitasemekana muzisome, hakuna mtu atapatikana na Biblia. What will happen? So let us take the word of God and hide it in our hearts, so that even when all things are crossed down, including the Bible reading, bado neno la Mungu litakuwa ndani yetu.
eat it, drink it, memorize it, and hide it in your heart. Kwa hivyo ninawaombea baraka wakati huu wa Good Friday, pahali popote mliko, ninasema Mungu awabariki, awatie nguvu katika safari ya imani. Wengi wagonjwa naomba Mungu akawaguze akawaponye. Wengi ambao hawajamjua Yesu, mfungue roho zenu mpokee, kwa sababu Yesu alifufuka na sasa ako hai. Na tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu ulitupatia mwanao Yesu Kristo hapa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Siku hii ya Ijumaa njema, tunajua ni Ijumaa njema kwa sababu kuna jambo jema ambalo lilitendeka. Ikawaje ilikuwa siku ya uchungu, lakini tuliweza kupata ukombozi. Tusaidie kuficha neno lako ndani yetu. Tusaidie kusimama imara kama kanisa lako. Ikawaje makanisa yamefungwa, lakini uhusiano wetu nawe Mungu wetu haujafungwa. Utusaidie kuomba, soma neno lako, kuambia wengine juu ya habari njema, ili wengine waje kwa ufalme. Utuokoe, utusamehe. Wale wagonjwa uwaguze, uwaponye. Wale hawajakujua Yesu Kristo siku hii ya Ijumaa njema, wafungue roho zao kwako, uwaokoe. Utupatie nguvu na neema, tuomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Twasema asante. Twasema wiki hii ya Jumapili ijayo tarehe 4 na ile nyingine ya 11 ndio siku ya kujitolea ili tukamilishe yale ambayo tumesema tutafanya pamoja. Kwa hivyo hata ukiwa nyumbani unaweza kutuma sadaka zako na matoleo yako ya tithe na fungu la 10 na pia ile ya kota yetu, na kwa hivyo tutajua Mungu atatubariki na Mungu awabariki. Wimbo namba 193 kwa kutumia mtumaji huyo kainaga kainaga romwe kwa hivyo kwa hali utakuwa tutashirikiana pamoja.
katika ibada ile ya Easter Sunday pamoja saa 3 ya asubuhi. Na tuombe. Tajikabidhi mkononi mwako Baba wetu wa mbinguni, tukimalizia ibada hii kusema asante. Umetubariki, umetutia nguvu kupitia kwa maombi ambayo tumeomba na neno lako, tukiachilia kwako. Tubariki kila mmoja wetu. Kumbuke wengi ambao wanateseka wakati huu, wengine hawana kazi, hawana chakula, hawana makao. Baba, wengine wameugua, wagonjwa, tunaomba ya kwamba waponye. Ombea familia zetu, ombea nchi yetu amani, ombea kanisa lako, ulitie nguvu. Tunaomba wakati huu Bwana, tunaposumbuka kwa sababu ya magonjwa haya COVID-19, tupigania vita hivi ili vifike mwisho, na ili tuweze kurudi katika makazi yetu na katika kanisa ili kushiriki pamoja. Tunaomba Bwana ututendee mema tunapoenenda siku hii, kuwa nasi na utubariki na utupatie nafasi nyingine ya kuja kwa nyumba yako, hasa Jumapili ambayo tutasherehekea siku ambayo Yesu Kristo alifufuka. Jidhihirishe kwetu na utubariki kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Nazo baraka za Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwe kwenu zikae nanyi sasa na hata milele. Tutatoka tukiimba wimbo wa 34 cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Kutumaini sina.